Hi, my name is Milcah Omari. I thank God for this journey. It's been a long time coming. We've waited for this for very many years, and I thank God that this day has come. I want to welcome everyone for this occasion as they meet my fiancé. Yes, I pray that everything goes on well. Now to my fiancé, Maxwell Kafuna. I want to thank you so much for being with me, for accepting to come here. Not everyone does what you've done. I thank you so much. Yes, and I welcome you home. Thank you. Siku ya leo niko na furaha, furaha nyingi sana. My one and only one daughter, Milcah, nimefika siku yake ambaye ni introduction tarehe 8 mwezi wa 9 2019. Leo hii nimeanza safari ya kurelease mtoto wangu Milcah. Ako na rafiki yake by the name Max. He is coming. Na siku ya leo niko na furaha sana sana. Tunashukuru sana kwa hii siku kufika zote tukiwa salama na tunatarajia mema katika siku hii. Na wageni wote ambaye watakuwa katika hii sherehe tunawakaribisha sisi kama wazazi na ndugu zangu. Na tunatarajia kwamba hii sherehe itaendelea kuisha vizuri. Tunawatakia mema na kila kitu ambacho tutafanya tunatarajia kwamba Mungu atakuwa nasi. Asante. Oh my goodness. Hakuna kibarua. Na mjue, ebu ni mwambie, akikosa, ataweke elfu moja. Hakuna kibarua.